Wadau. Wadau is. This is Corn at Talk. Yeah, manze tumewaandalia vitu moto moto na before tuingie ukule lazima tuangalie ni nani coaches wa show. Amzaki. Jojo. The model. Yeah, tumeanda vitu moto moto. And one of it is that over the week, unajua kuna good news na bad news. We mali uko, good news yako ni gani na bad news yako ni gani. Mi mali niko, labda yangu mazuri kwako ni mabaya. Anyway, atusemi hivo, but the first thing which has happened over the week is that tumekuwa na vaccine. Vaccine imefika, lakini tutachanganua hiyo on the other segment. Then Karen Nyamu and Samido, pale Twitter, Kenyans on Twitter. Na ukiangalia Kalenjins wanasema ni goat. Oh, ni goat, goat, anything. Hiyo wanasemanga hiyo, ndiyo hiyo sasa. Then another issue is that we have been two incidences of killings and manzee tunashindwa. What is happening? Mbona tume lack patience. One is that the teacher killed his, stabbed his fellow teacher due to the fight over love, yeah, TP. Kwani TP wameiva aje? Then another story is that now we have another actress of Tahiti High after last week. Was it last week? Ama last week, part one. We have another actress from Tahiti High after tumesaidia Omosh. Na ye pia mesema like kuna vile ameshikwa. So, chill manze, tumekuandalia maku. Yo! Got you! Yeah! Video tumekuwa tukiona Karen Nyamu na Samino pale. Manze, what's happening? Eti, Karen Nyamu amesema history uwezi kuwa chini ya maji. Aje sasa, lazima netizens wajue iti akuna mkidwa Samido, manze. Samido pale ame apologize, manze. Iti, I'm sorry for my family and fans. Unatua nguvu wapi, kind of men we want in Kenya, manze. Ak, unaona diyo story ya Samido ku apologize, manze. Manze, first of all, if this situation ingekuwa ni mimi, kuna vitu manze ni ngumu ku apologize. Kama sahi kuseme eti niko na side chick mbele ya demu yangu, ni ngumu sana. But it's good for somehow, wengi wanasema like for the music career, for the, unajua kuna ile impression yenye unaweka kwa watu na ile picha yenye umekea mafans wako. So for me, it's good I'm apologize. Actually, uwezi kuwa right everywhere, but somehow kuna time una wrong, but ni vizuri ukubali makosa yako tuone vile tunakusaidia. So Samido, you did a good thing for your people, for your fans, for your family, for your everything. Lakini Karen Nyamu pia, juzi tumesikia akisema like, kuna story amesema like, I don't believe in marriage. So, ana feel poor akiwa side chick. So, tungoje story ingine ya side chick ama tungoje nini ingine? Aona unaje Jojo. Tugoje. Tungoje side chick mwingine. Yeah, so Samido, is good you apologized. Wherever you are, kama una watch show, sisi tunasema nipo ume apologize. Vitu sio kila kitu itakuwa chini ya maji. One day itatokelezea mbele ya mafans. Another story comes here. Iti teacher stabbing the other fellow teacher sababu ya mode wa TP, manze. How hati? Hati. Unaona hati? Manze, kama kuna kitu moja naambia men outside there, one of the issue is that don't fight for love. Love is, mnasema love is blind. Manze yonangi. Na by the way, ukistabiwa, utaseme iti, oh, hata utasema love is blind. Actually, according to the teachers, manze, tunajua walimu misbehave kwa staff. lakini, kuna yenye nazidi. Ay, aji. Lakini na hiyo picha ukiona ya hiyo TP, producer sijui kama utatweke hiyo picha kuone. Hiyo TP, amebeba lakini. My friend, lakini nayo, men outside there, don't fight for love. One thing you should not look desperate for is love. Because how dare fight? Na unaweza pata huyo mwalimu mmoja Jojo, alikuwa na bibi. So hiyo ni side chick. Na manze hii wiki nakaa tu ni story ya ma side chick. Side chick unatukunywa. But men outside there, don't dare fight for love. Love is blind, it doesn't care. It will finish you.
yeah, that's what I have of Meskia men. Men wasikia hiyo story, mimi ni men na pia naweza kuwa na side chick, lakini kuna vitu zingine side chick mali huko, kuna vitu zingine tafadhali usilete, usifanye tuwani. Yeah. Another story over the week is that we have tumekuwa na kijana fulani ni babe ni pandikizi pandemic lenyewe So this guy akapata guts za kuchukua bunde kutoka kwa polisi kule Kisumu, then akaanza kufire randomly, akagonga wa kwanza akagenya, wa pili ako injured, wa tatu ako injured, hao wengine mimi sijui, hata nyinyi fuatilieni news. Lakini so I'm wondering what is happening with Kenyans. Yeah? What is happening with Kenyans? Jojo. Yeah. Hii issue unaionaje? Ai manze huyo kizana, huyo bazo ni bazo, big man bazo. Hey, manze hata mimi nashindwa rada ni gani? Like how? No. Manze kama mimi naona askari tu akikuja kununua nyama, kuna mwenye anaishi hapo kwetu hapo nyuma. So kuna vile naonanga yeye anakuja kubai nyama, mimi kwanza naondokea. Na umpeshi mazake. Ni mkuu. Ni mkuu, hao ni wakuu. Atakaa na nguvu na jua kona gani. Na anaweza kufanyia kitu mbaya. Watizo huyu kijana, hiyo nguvu anatoa wapi? Furthermore, manze, ameni, ameni shtua. Manze, mi. Ameni shock. Huyo ni bazengo, hiyo tumweke kwa list ya wale wakuu. Blacklist. Yeah, ni blacklist. Whatever. Blacklist, yawe. Sawa. Actors, manze. Hadi lini? Kwanza mimi kuna watu nimechangia hadi nimechoka. Nikisikia ni celeb, nasikia nguvu imeisha. So, over the week, last week part 1. Jojo ilikuwa lini tukichangia moshi? Last week part 1. Akilia, actually ya. Kuna watu, na Kenyans ni wabaya. Kuna mwenye liunda mimo moshi akilia. Sipo. Anyway, Tidy High actress, another from Tidy High. Tidy High actress Kellen, pia akona watoto wa four kids. And then she is a single mother. And amesema amekuwa na issues hapa na pale. Na pia yana lia pia akona financial crisis. Wengine tukilia hapa hatuna chakula. Imagine. Lakini sisi tunavumilianga, hatujai ambia mtu tuchangie. By the way, alafu Kenyans, unaona kuna mtu. Hawezi saidia maskini manze. Kuna wale watu wanakaanga pale streets. Wangapi umewapita kwanza wewe? Ni wengi. Sasa I can't lie. You can't lie. Yeah, so Kellen, tumesaidia Mosh, tumesaidia Kellen. Tidy High bado tunashindwa shida ni gani? Hadi mkurugenzi. Hadi mkurugenzi kuna time pia alikuwa na hizo issues. Kitambo akasema Njugush ndiye alimwokolea. Actually that's where friends come in. Manze, kama una watch show, chagua beshte yako vizuri. Si ule beshte wa form alafu kisota anakutoka. Yeah, so Kellen, hii story tunashindwa tutafanya aje? Wewe mwenye uko hapo, tuma views zako kwa hiyo comment hapo chini. Utuambie kama ni wewe, unaona aje? And actually, actors, actress, pale inje, the moment you get easy, mado, usikimbilie ku... Life big, yeti unadai gari, Lexus, Maprado, Manini, Kudrip. Manze, invest kwanza ndio, someday ukeza sota, at least tunasema, naeza uza kangombe, lakini awapendi ngombe, sindio? Obvious. Awapendi ngombe. Yeah, so actors manze, kuna vile, changamke hiyo kitu. Ujiona actors wenzenu wanafanyiwa hivyo. Next inaweza kuwa ni wewe, so invest sahi, the other day, upate wewe, uko sorted. For real. Yeah. Alafu manze, story ingine hapa ni 80% of graduate, I want a job. Manze, imagine. Manze, na vile life huku kampo, where, my friend? Producer watafutia ile mimi ya ni gani ile ya nyanya. Unaweza kata nyanya nusu. Ama. Kuna ingine ba, eti, maze, nikopeshe, mkate. Alafu maze namwambia, apana, shopkeeper namwambia, apana sina mkate. Anamwambia, basi nipe hiyo chwani, niangalie hapo. Nipe hiyo chwani, niangalie kwa hiyo shop nyingine. Kuna ile ya kulipa nene chaef. Uliona hiyo? Yeah.
producer hizo mimi utafute waeke watu waone vizuri. Nikubaya. By the way, hiyo story Jojo si unasoma? Obviously. Eh, unasoma ni degree yako ya tatu ama ya pili? Unisikia ya kwanza uwezi pata job, obviously. Ni ya pili. Ya pili. Mimi pia nasoma. Na hii story nikisikia hivyo I feel like guys, what is happening in the country? What's happening? Okay, economy inalia, but easy jobs zinaenda wapi? Zinaenda wapi? Mpaka tu nimekuwa disheartened. Yani like, Job gani? Kamto wapi? Wapi? But graduates pia, after umemaliza shule, hata kama uko na document, yes. Weke your document chini, tupige hustle. Eh? Tupigeni hustle, tuwache maneno mob. Hustle ndio kitu itatuokoa hapa nje. Because life is unfair sahi. Sahi ni kubaya. So the graduates, from the memes over the week, tunaona watu wanasota kule campus. In fact, kama unawachisho na kuna relative kule kampo, utumia hata mia kule nyanya mbili. Akikachwani tu. Unajua nyanya, kwanza kuna siku tumeenda na rafiki yangu hapo show. Nile tunambia madhe, nyanya ni ngapi? Moja ni ten. Ai? Sani wapi? Akasema basi nipe hiyo dania kwanza, niende tutaongea hiyo mambo mengine baadaye. Guys, but campus graduates wanna suffer despite your research. Research ni ukweli. Actually, many of them are impressed sana. In fact, zile vitu tunasoma hapa, assignments, takeaways, cards, manzi vitu moto ngumu hadi unashinda, my friend. Italia ama nitaambia nini? Nitaambia watu nini kama sina kazi na hii masomo yote? Yeah, so graduates, big a hustle. Hiyo ndio na advice na wapea. Tafuta partner mzuri, kami na Jojo hapa. Lakini, asisi tuna host show kwanza, hiyo maneno tutaongea baadaye. Hapa aje Jojo. By the way, yeah. So, tafuta partner mzuri, mwenye anajenga busy yako. Na mwenye anakusupport. Na mwenye anakusupport. Usitafute, kama wewe ni wa huko Mwaro, usitafute mzee wa huko Westy. Eh, kama wewe ni wa Yole, achana na mademu wakileleshwa. Yeah. Juu like hata kuchua hata hoteli akwambie, "Hey, na dai tu kakaawa, lakini kale pizza wewe umezoea avocado." Yeah, so na chafua manze. Unakuta hapo unapata. Campus graduates, another thing is be humble. Humility is the key. Despite ukuwe na hizo documents zote, ukuwe na everything you have, ukuwe na hata ukweli unatoka background mzuri, humility sells you outside here. Mwenye anakuemploy anatafuta mse humble mwenye anaweza sikiza, si ndio? Yeah, so that's what we have for you. For the top 5 trending.